nashangaa siku hizi ukienda Matanga 90% ya wale wote ambao wako katika Matanga ni watoto wadogo. Juzi niliona video ya Matanga hapa Kilifi. Wasichana wadogo. Sijui ni nyimbo gani na mimi sijaona, nimeenda Matanga na sijaona nyimbo kama hiyo. Maana kwa kira kaburi, maana kwa kira kaburi be. Kwa kaburi. Kule mtoto pale. Baraza kwa kira kaburi akipata mtu kana kwa kira. Zamani ilikuwa mtoto kuona maiti. Haiwezekani. Kuona kaburi ni vigumu. Ilikuwa itikadi. Hata alikuwa ni kinyanyanya hao wanyanya. Kina mama wengine hata alikuwa hajafika huu. Ile umri naona alikuwa hajafika ile umri wa kuingia karibu na kaburi baada yule bwana amewekwa ndani ya kaburi. Ni wanyanya. Mapiga mahando. Manafi na mazingira. Yononi yo. Yombira marazunguka. Lorangu gamo gamo ni panyese. Siku hizi hakuna tena watoto wadogo. Na ule mtoto pale ustajabu umake kupale katika ya Matanga. Lazima sisi kama wazazi turudi utamaduni wetu, utu wetu, na tulete maadili mema kwa watoto wetu. Manake samaki mkunje bado mbichi.